So I'm on this app called Wowzi, and basically, as a young person, wherever you are, najua uko sahi, uko hapo Machakos, uko hapo Kitale, uko hapo Kisumu, unanisikiza Butere, unasema, mimi ndio kusema hapa. So imagine kuna smart, but then you don't know where to, unaona brayo ana earn money on social media. Yes. My brands inam reach out to him. Lakini ukiuliza brayo, si uni link up? Si wanapenda tu, yani, wanapenda tu wase 4-5 na dark skin. 4-5 is your height. Nikatiel nakuambia kwa mbuku. 4-5 is your height. Wait, 5-5. Ongeza inch boja hapo. Okay, 5-5. Yes. Wanataka, nikibuliza, nanambia, brayo si ni hook up na hii standard wanakushinda wakikupatia nini za kuadvertise. Brayo nanambia, si wanapenda tu ma boys. When you metuka, you know, like hawezi nipate hiyo link. Then najua the worst thing kwa mboxa zingine kwa hizi majob. Mtu anakuambia, so doni hivi ni 100k ndio napatiana. Lakini kwa hiyo 100k anakuambia 50k itakuwa yangu. Imagine. So kuna middleman anakula do yako. Imagine.